Compensation ya 10,000 hiyo ni kukupa pole. Lakini compensation haiwezi kukujia mpaka wewe ujaze form. Nataka kuhakikisha leo, in the next 6 months, utakuwa na compensation app ambao unafanya online na tunaweza kupata majibu papo kwa hapo. Tusiweze kutatiza mtu yote na process ya approval itafanywa within 3 months na itakuwa all digital. Tutaconnect hiyo na e-citizen kwa sababu kila moja anajua mambo ya e-citizen na huduma namba. Hayo ndio mambo ambayo tunataka kufanya hivi leo. Lakini mnajua mwaka huu 2020-2021 serikali imeweka kitengo cha milioni 500, zaidi ya milioni 500 kwa mwaka huu. Na mwaka ujayo ambao itaanza 1st of July pia ni milioni 600 serikali imeweka kando kwa mambo ya compensation. Lakini bado hiyo haitoshi. Compensation ambao ni outstanding mpaka hivi sasa ya mambo ya vifo na yale majiraha, compensation tunataka 3.1 billion Kenya shillings ya kulipa wananchi, na hiyo bado haijakuwa kwenye budget. Mheshimiwa Kamuren, tutafanya kazi na wewe na wengineo kuangalia kuwa kuna nidhamu maalum ya mambo ya compensation na mambo ya kutambua wananchi ambao wanaishi na wanyama wa pori wataweza kunufaika na kufaidika vipi. Kwa sababu ikiwa hatuna goodwill ya wananchi wa wanaoishi na wanyama wa pori, tutapoteza wanyama wa pori wote. We must recognize the goodwill of the communities in conserving our wildlife, and they must benefit so that they can be able to protect it even better. So hayo mambo ya new policy tutafanya kazi na wewe mheshimiwa, na tutaangalia vipi tutaweza kuleta sheria mpya ambayo tutaipitisha. Lakini nataka kusema